katika nchi ya watu wazima, kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Watiama wale anakaa. Baba, leo nimekukumbuka baada ya miaka 25 tangu nilipoondoka. Mama yupo salama, anaendelea kutulea kama baba wadogo alivyomwachia. Anaendelea kusimama imara kama kiongozi wa familia, akitufundisha upendo, heshima na amani kama ulivyotufundisha. Baba, simwagi chozi kana kwamba namkufuru Mungu kwa kuondoka kwako, la hasha. Ninamshukuru Mungu kwa maisha yako. Lakini wakati mwingine nikikufikiria najiuliza, je, tumeweza kufikia robo ya maono yako? Maono ya taifa lenye umoja, maendeleo na haki kwa kila Mtanzania. Kwa kweli bado hatujafika. Na pengo lako bado linaonekana katika ujenzi wa nyumba yetu ya taifa. Nilimuuliza babu, baba uliwezaje kuanzisha msingi imara wa nyumba yetu ya taifa? Amesema ulisimamia haki, uadilifu, uaminifu na utendaji bora kwa kila mtu. Uliongoza kwa mfano bila ubaguzi wa kabila, kidini wala kijinsia. Ulijua kuwa misingi hii ni muhimu katika kujenga taifa lenye amani na maendeleo endelevu. Dhana ya amani uliitendea haki baba. Ulifundisha kuwa amani ni zaidi ya kutokuwepo kwa vita, ni hali ya usawa, kuheshimiana na kushirikishana kama taifa moja. Mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Amani haikuwa tu kaulimbiu, bali ilikuwa sera na mtazamo wa kila siku wa uongozi wako. Katika enzi zako uliruhusu maoni na mawazo tofauti. Watu walikuwa na uhuru wa kutoa mawazo yao hata kama ilikuwa kinyume na mtazamo wa serikali. Hiyo inanifariji leo kuona kuwa ulikuwa baba bora kwetu. Sio mnyonge, mnyonge anataka lazima mambo yabadilike. Sio mambo yaende vile vile. Yale yanayoshiba leo nataka mambo yaende vile vile. Ukiambiwa yaye huko leo kuna maskini wanamkutana ana wasiwasi mama yangu wewe. Sijui wanamkutana wa nini huko. Hayo ni yale yanayoshiba. Hayataki chini. Ulielewa kuwa maendeleo ya taifa lazima yapatikane kupitia mazungumzo na mijadala yenye kujenga. Lakini baba, ndugu zetu uliowaacha wamebadilika, ukisema ukweli wanakupoteza, wanakuadhibu na kukuita msaliti. Hii si Tanzania uliyotaka baba. Hata ile karatasi iliyokuwa na sura yako ya tabasamu sasa inaonyesha umenuna. Je, huko ulipo umenuna kweli au ni utandawazi umetumika kuharibu sura yako? Mambo ni tofauti leo na baadhi ya misingi uliyoweka inaonekana kuyumba baba. Tanzania inakuwa, lakini inaonekana kama baadhi ya yale uliyoanzisha kama vile uongozi wa haki, demokrasia ya kweli na usawa yanahitaji kufufuliwa. Ulijenga taifa linalozingatia utu kwa kila mtu, linalolenga haki kwa wote. Huu ulikuwa moyo wa Azimio la Arusha. Leo tunaona taifa likikua kiuchumi, lakini tukiwa na changamoto nyingi katika kuendeleza yale maadili ya utu na usawa. Baba, enzi zako ulikataa ubepari wa kinyonyaji na kutetea ujamaa, sera ya usawa, ambapo ardhi na rasilimali zingewafaidisha wote. Ulipigania elimu kwa wote, na mfumo wako wa elimu ulijenga taifa lililoelimika na lenye mwamko.
Sasa nyinyi lazima muwe walimu wa kuleta change, msiogope change. Maalimu mara nyingi sana mengi yanakuwa sana conservative, hata mkiwazawaza habari ya ku change system yao, oh, ngombele kwanza. Oh, now they want to change the system of education. To change kwani ya mkoloni? Oh, you shall lower standard. Who's the standard? Baba, wakati serikali ya sasa imeendelea kuboresha miundombinu na kuleta maendeleo ya kiuchumi, bado kuna hitaji kubwa la kurejesha maadili ya uadilifu, uwajibikaji na usawa ambao ulisimamia. Katika kumbukumbu hizi za miaka 25 ya kuondoka kwako, urithi wako unaendelea kuishi baba. Tunaendelea kujifunza kutoka kwako na tuna matumaini kuwa maono yako yataendelea kutuongoza katika safari yetu ya kuijenga Tanzania yenye amani, haki na maendeleo kwa wote. Baba, umetutangulia lakini sauti yako bado inasikika. Ulitengenezea njia na ni jukumu letu kuhakikisha kuwa tunatembea nayo kwa heshima na hekima uliyoiacha. Siku zote tutakukumbuka na kuenzi mchango wako katika kujenga taifa hili baba. Tukutakie mapumziko mema huko ulipo. Kiongozi wa change hajambo jambo. Anasema hii serikali yenu inawadanganya. Anashiba huyo. Masikini yuko tayari kubahatisha, yuko tayari hata kudanganywa. Anabahatisha masikini. Madhali hao wanasema kubahatisha huenda yakaja maisha mapya. Masikini yuko tayari kubahatisha. Patele mali. Hana ya kupoteza. Sana akipoteza anaweza kupoteza umasikini wake. Lakini hana kingine cha kupoteza. Sasa nyinyi lazima muwe walimu wa kuleta change, msiogope change. Maalimu mara nyingi sana mengi yanakuwa sana conservative, hata mkiwazawaza habari ya ku change system yao, oh, ngombele kwanza. Oh, now they want to change the system of education. To change kwani ya mkoloni? Oh, you shall lower standard. Who's the standard? Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni media wa Express.